Sini miaka mitano? Sintaenda nyumbani? Si mimi nimesema nitaunga mkono ndugu yangu Mheshimiwa Ruto. Kwani ni Mkikuyu, lazima awe ni Mkikuyu. Si yeye atakuja na timu yake ile atakuja naye? Si mimi nitawaunga mkono? Na tuendelee namna hiyo. Kwa nini huyu mganga afikirie lazima iwe ni yeye? It doesn't have to be. Wenzangu, it is your agenda, it is your vision, it is your focus. Na mimi nataka